una uwezo wa kufanya kitu chochote unachokitaka whether upo kwenye ndoa au la. Kwanza lazima ujijue wewe kama wewe, ujiridhishe wewe kama wewe. Uwe na furaha, uishi maisha ya kawaida, mazuri, yenye amani. Listen. Mimi sijaona sababu ya wewe kuhangaika sana. Pass by my club later. Usiogope. We can talk at the same time we could have some fun. Mimi nataka nikushauri kitu cha kufanya. Because this doesn't make sense. Ndoa sio kifungo. Kwa sasa hivi unazungusha maneno sio? Hilo ni zike langu. Hilo ni zike haki yangu. Hii hela gani unanipa hii? Hela gani? Sio ndaka nikulipe milioni kwa kazi gani uliofanya? Kwanza umenitia sala topa dukani. Wewe muona vitu vilivyoisha. Vinapigwa na vumbi kwa sababu ya ujinga wako wewe, kwa maneno yako makali kufundisha wateja. Nenda. Maneno makali si. Okay. Wewe si mjanja si. Basi poa, haina noma. Fresh. Nitakufurahisha. Ndio utajua mimi Bone Town dai hii hii boni hii hii. Sio unalipa mimi hii. Sasa nataka kuachia hii. Sio kama mimi nanchaa sana. Bwege. Na nitakuonesha, subiri. Ndio utajua kama mimi mtoto wa mjini. Wewe si mjanja? Utaona sasa.